Hello, karibu katika Robby's Training TV. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na piano. Somo la leo halitajalisha kwamba unafahamu nota au haufahamu. Umejifunza nota, umesahau nota, haukuwahi kujifunza. Somo la leo linamhusu mtu yeyote anayehitaji kujifunza kuhusiana na piano, ambayo wengine wanaita keyboard, wengine tunaita kinanda. Katika somo la leo ninatamani ufahamu kuhusiana na key au keys, lakini pia ufahamu kuhusiana na scale, ufahamu kuhusiana na chord, na ufahamu kuhusiana na nambari. Tukianza na keys. Keys ni majina ambayo wataalamu walikaa wakagundua kwamba kuna umuhimu wa kupatia majina sauti tofauti, kwa sababu kuna tofauti wa sauti katika terms of frequency. Ninaposemea frequency inamaanisha tofauti wa mkazo wa sauti. Kuna sauti kali sana zimekaza, kuna sauti nzito zaidi. Kwa hiyo katika kinanda pia kuna sauti kali na sauti nzito. Kwa hiyo ule utofauti wa sauti ndio ulisababisha kuwe na ulazima wa kutafuta majina ya sauti, mlio wa sauti. Katika majina haya ya milio ya sauti waliamua kutengeneza range ya mlio wa sauti kuanzia A mpaka G. Kwa maana ya A, B, C, D, E, F, G. Lakini katika utengenezaji wa kinanda, haya majina waliyapangilia kuanzia key C kwenda D, E, F, G, A, B, lakini range ikiwa imebaki pale pale kuanzia A mpaka G. Lakini kwa mpangilio wa kinanda walianza na herufi C, D, E. Walianza na herufi C kwa maana ya C, D, E, F, G, A mpaka B. Ninasema mpaka B kwa sababu kinanda imetengenezwa kwa mfumo wa seti ya button za kujirudia. Ni mkusanyiko wa seti ya button za kujirudia. Hebu angalie picha ya kinanda moja kwa moja. Kinanda kama nimesema imetengenezwa kwa seti ya button za kufanana na kujirudia. Seti moja inaanzia hapa mpaka hapa. Ukiendelea huku mbele itarudia seti kama ile ile, itaanzia hapa mpaka hapa, kwa maana kwamba ina button mbili nyeusi na ina button tatu nyeusi. Ina kikundi cha button mbili nyeusi na button tatu. Kila seti ina kikundi cha button mbili nyeusi na button tatu nyeusi. Kwa maana hiyo ni kuanzia hapa mpaka hapa, seti moja inakuwa imekamilika. Angalia vizuri, hata hapa ipo seti kuanzia hapa mpaka hapa. Lakini pia hapa ipo seti kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa maana hiyo, kama nilivyotoa maelezo mwanzo kwamba katika uhitaji wa majina wa sauti hizi, wataalamu waligundua waanze na herufi C. Kwa maana hiyo hii button ya kwanza ni C katika kila seti. Katika kila seti button moja ya kwanza ni C. Kwa hiyo tuna C, D, E, F, G. Kama nilivyosema mwisho ni G, kwa hiyo tunarudi A, B. Kwa hiyo seti moja inakuwa imekamilika kuanzia C mpaka B. Kwa hiyo C, D, E, F, G, A, B. Inaanza seti nyingine C, D, E, F, G, A, B.
Kwa ufupi sana nadhani tumeelewana kuhusiana na keys. Tuangalie kuhusu scale. Scale ni upigaji wa muziki ambao unafuata batani moja moja au sauti moja moja na sio muunganiko wa sauti zaidi ya moja. Kwa mfano nikiwa napiga wimbo wa taifa, nitapiga batani moja moja, nikapiga batani moja moja hivi kwa kufuatisha batani moja kwa kufuatisha mlio wa wimbo. Basi hapo ninapiga scale. Lakini kama nitapiga wimbo kwa kushika batani zaidi ya moja namna hii kwa wakati mmoja katika kuupiga ule wimbo, basi ninapiga mfumo mwingine tofauti na scale, nao tunakwenda kujifunza hapa chini. Kwa maana hiyo tutaona kuhusiana na kodi inakuwa imejitokeza katika kuiona tofauti kati ya scale na kodi. Kodi ni ule upigaji wa wimbo kwa kubonyeza batani nyingi. Sawa. Ukipiga batani nyingi basi pale utakuwa unapiga kodi, lakini katika mpangilio maalum, sio kupiga batani nyingi tu from nowhere. Katika mpangilio maalum ukipiga batani nyingi pale unakuwa umepiga kodi. Kitu cha nne, kuna kitu kinaitwa numbering. Numbering hii ni mfumo wa lugha ya mawasiliano kati ya wapigaji ambao unaonekana ni muhimu sana kama ukitumika. Kila mlio wa sauti ulipatiwa namba, na hii